Nadhani unaelewa kwa nini niko hapa. Wewe ndio umefanya hivi. Umetuma watu ili waje kunipiga. Hiyo ndo sababu niko hapa kuongea na wewe. Ana wivu na ana sura mbaya. Na jambo la muhimu zaidi kwamba yeye ni kama Wardo kwa sababu amefukuzwa kazi hivi karibuni. Badilisha mtazamo, la sivyo utafika popote. Lakini nitakuwa akiba wa akiba. Na kwa nini uwe wa akiba? Lakini pia sijui nikwambie nini. Kama utapenda kusitisha mahusiano yetu, ni sawa, nitaelewa. Unaelewa nzuri, na ukifungua macho utaona kitu kizuri sana. Maltina kwenye uwa jekundu. Ni nzuri sana. Ulidhani kwamba naweza kujua sehemu nyingine tofauti na hapa ana? Au ulikuwa unataka kwamba mpaka pale atakapoanza kulia yule binti, mpaka atakapogundua kama unamtumia tu? Hapana Ride. Nisamehe. Heart of a Champion, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 3 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili, pekee.